Kuja zako nchini mkoba. Kuja mkoba kijana. Cha. Kijana, shida zako nyingi kuliko umri wako. Umebahati umekuja kwa sasa. Ungekuja jioni, ungekufa. Jioni ingekupata. Una pesa ngapi hapa? Nataka vipande vya fedha. 200,500 hapo. Wapi? Nataka weka hapa. Weka hapa. Kijana, masharti ni kama yafuatayo. Iwapo utatii masharti, maisha yako yatakuwa mazuri. Nataka uondoke sasa. Masharti ya kwanza, lazima utimise. Nataka utoke mahali hapa. Uende unitafutie meno ya kuku. Kisha nitafutia meno ya kuku kabla ulete. Hakikisha umepata tausi uniletea maziwa yake lita moja unusu. Amuka kijana, ondoka. Na usipotii masharti hizo umeshaka maisha. Nimekimbilia kwako Bwana Yesu. Sina mwingine ila ni wewe. Sina mwingine ila ni wewe. Ninahitaji msaada wako Bwana Yesu. Nimekimbilia kwako Bwana Yesu. Nimekimbilia kwako Bwana Yesu. Sina mwingine. Songea kiti chako cha rehema na songea, nahitaji kibali chako.